Mimi naitwa Florence Kambua. Hii ni 48 Dam Inside, ambapo inasaidia hawa mavijana wote na wamama wengine. Hapo ndipo tunakulanga, sisi hatuna kazi nyingine, tunatengemea hapa. Mikoko ikimwaga hapa, sisi tunarokota, tunauza, tunajibatia kitu ya kujisaidia pamoja na watoto wetu, na tunawalipia shule. Sasa tunaomba Gafa na Sakaja, juu hizi takataka zimekuwa mingi, hata zimepanda karibu na hii stima na inaweza kutuua, au aki atusaidie tu, atuhurumie, atutumie watu wakanjoo wakuja watutolee hizi takataka, ili tupate mahali pa kumwaga takataka zingine, aki tujisaidie, sisi hatuna kazi. Tafadhali Gavana. Tafadhali Gavana, utuhurumie tu, zimekuwa mingi sana. Kwa majina mimi naitwa Eric Andati, ama jina mtaa Baraza. Mimi naweza omba kwa mheshimiwa Sakaja. Sisi kama vijana hapa 48 senior asola, hatuna mawera wengine tunakutulia hapa. Tafadhali tu tunaomba sisi tushughulikie itara itokee hapa. Juu nare, naona hii stima sasa hizi itakataka the way ina move kwenda juu na karibia hapo, si hata watu vijana wetu wakufe. Tafadhali tunakuomba tu wenye tutakuchagua kwa heshima yako. Saidia tu utubebe itakata. Atukumbuke. Atukumbuke si vijana huku, si ni vijana wadogo. Hii ndo hasa la hili. Naona vijana kama hawa hapa ndo tunakutia. Takonya nini? Saidia. Saidia. Naomba gamba.